Yeah, mada yetu ya leo ni mwenza yupi ama mchumba yupi ama mtu yupi ambaye hutakiwi kumuacha once utakavyoonana naye kwa siku ya kwanza tu ama utakayekuwa naye katika mahusiano yako. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo unatakiwa observe ama uyajue kwa mwenza wako, then unaweza ukafanya maamuzi maamuzi ya kutojaribu kumuacha kamwe. Jambo la kwanza, once utakapopata mtu kwenye mahusiano yako ambao ni msikivu, msikivu in manner that, ama kwa msikivu ka in manner that kwamba anakusikiliza, anafuatisha yale mambo ambayo wewe ungependa ayafanye, au anakusikiliza wewe vitu ambavyo unataka akutendee au wewe mtendeane. Ukipata mtu kama huyo, please usimwache. Jaribu kuishi naye au kufanya naye mahusiano, fanya naye maisha. Jambo jingine ama jambo la pili ni mtu gani ama jambo gani ambalo linafanya huyu mtu ama huyu mwenza wangu ambaye kwenye mahusiano usimwache. Once ukikutana na mtu mwenye lugha nzuri ama anatumia vizuri ulimi wake, kwa mfano unapoipitia changamoto mbalimbali au changamoto kadhaa, anakuwa ni mtu wa kukomfort au kukutia moyo. Pole mume wangu, usijali, najua haya mambo yataisha, ni kipindi tu cha mpito na kadha wa kadha. Lakini once utakutana na mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano lakini hana lugha ile ya hana lugha ama anashindwa kutumia vizuri ulimi wake, kwa mfano umepata na changamoto aidha kazini au umepata changamoto aidha wapi, kind of umezidi na wewe, wewe kila siku wewe tu, kwa nini sio mwingine, kitu ambacho so. Lakini once ukipata mwanamke ambaye anatumia ndimi yake vizuri au mwanaume anatumia ulimi wake vizuri kukuweza kukutia moyo katika changamoto fulani, please wewe mtu usimwache, au mwanamke au mwanaume usimwache. Jambo jingine, mtu ambaye anajali. Nadhani ninavyosema anajali tunakuwa tunaelewa anajali nini, si ndio? Once unakutana au kipindi utakutana na mwenza wako ambaye anajali is either hisia zako, anajali mali zako, anajali muda wako, anajali ndugu zako na vitu vingi sana, huyo mtu ni sahihi wa kuweza kuwa naye kwenye mahusiano. Pia ningependa au ningeshauri pia usimwache. Jambo jingine pia ni lazima upate mtu ambaye anakupa furaha wakati wote, anayekuwa mfariji wakati wote. Kuna mtu mmoja niliona ana complain, analalamika, akawa anatamani, yupo kwenye mahusiano lakini anatamani angalau apate furaha ndani ya siku saba, angalau apate siku mbili tu za furaha, au alikuwa anatamani apate siku kama tatu au nne za furaha ndani ya siku saba, apate angalau siku tatu za furaha. Lakini yeye mahusiano yake yote, yani siku saba za wiki anakuwa na amani siku moja, which is not good. Lakini once ukipata angalau mtu unakuwa na una furaha ndani ya wiki, unakuwa na furaha siku tano za wiki, siku mbili labda mkatofautiana kutokana na, unajua mtu ambaye unaanzisha naye mahusiano wakati mwingine sio mnatoka tumbo moja, mnakutana utu uzimani na kila mtu anakuja na tabia zake. Huyu anatoka na tabia za huko alikolelewa na wewe unatoka kwenye tabia za huko ulikolelewa. Lakini mnapoanzisha mahusiano, maana yake mnakutana watu wenye tabia mbili tofauti. Asa angalau ndani ya siku saba kuna amani siku nne au tano, hizo siku mbili ndio zile za migogoro angalau, na yenyewe sio migogoro mpaka. Nadhani mmenielewa. Kitu kingine ni kupata mwenza wako ambaye anajua kusema samahani. Samahani wakati mwingine haigharimu kitu chochote wala haikosti kitu chochote.
kusema samahani wakati mwingine sio ni kukiri kile kile kitu ambacho umekosa au umekosea, lakini neno samahani wakati mwingine ni neno ambalo lenye lengo au lilikuwa na aim ya kuleta amani ama kurudisha ile akili, tunasema kurudisha ile akili ya yule mtu ambaye alikuwa yuko disparate mara ya kwanza, alikuwa hivyo. Nadhani umeelewa sawa. Jingine ni mchapa kazi. Jambo jingine ni mchapa kazi. Unatakiwa kuhakikisha you have to ensure that mwenza wako katika mahusiano yako ni mchapa kazi. Na kuchapa kazi sio kwamba mpaka awe amejiliwa labda atisete katika ofisi fulani fulani ama sehemu fulani fulani nzuri nzuri, no. Kwa sababu mahusiano kwa wakati mwingine, na sio kwa wakati mwingine, mahusiano kwa kawaida yanatakiwa kusaidiana katika mambo mbalimbali, mambo kadha wa kadha. Wewe ukiingiza shilingi 10, mwenzako akiingiza shilingi 10, mkiunganisha mnapata shilingi 20, ambapo si haba, tofauti na wewe ungekaa tu hivi bila pasipo kufanya nini, kushirikiana. Kwa hiyo kwenye mahusiano unatakiwa upate mtu ambaye ni chapa kazi, ambaye mtasaidiana kwa namna moja au nyingine katika either kutengeneza kipato chenu cha familia au kipato chenu cha nyumba, wewe na mwenza wako, na kadha na kadha. Jambo jingine, angalau mtu ambaye anaingia naye kwenye mahusiano awe na hata chembe kidogo ya kuwa na kahofu fulani, kujua kwamba Mungu yupo, awe na hofu ya Mungu. Akishakuwa na hofu ya Mungu, nadhani atakuwa anatenda matendo mema. Hatafikiria kukusaliti wewe kama mwenza wake. Hatafikiria kwenda kinyume na maandishi matakatifu ya vitabu, either Quran na vitabu vingine vyote vitakatifu vinavyotaka mwenza au mke au mume awe kwa namna gani. Awe na hofu ya Mungu. Akishakuwa na hofu ya Mungu, manake kutakuwa na atakuwa naishi katika namna ambayo inampendeza mwenza wake. Pia mwenza wako lazima awe na heshima, aweze kuheshimu, awe na heshima, kwa maana kwamba akuheshimu wewe na wewe pia umheshimu. Heshimu mawazo yake, usimdharau, usidharau mawazo yake kwa aidha kutokana na kiwango chake cha elimu, labda ni ndogo sana, inaweza ukawa umeolewa au ukiwa na kiwango kidogo sana cha elimu, au wewe umeoa ukiwa na kiwango kidogo sana cha elimu ukilinganisha na mwenza wako, na kupelekea kwamba labda akikupa wazo fulani, mume wangu na wazo moja mbili tatu, wewe una masters, mke wako darasa la saba, lakini mpaka mmekubaliana kuingia kwenye ndoa, manake mmeelewana. Sasa kwa kuelewana huko, basi unatakiwa muheshimiane. Atakapokupa wazo lake lile, unatakiwa uliheshimu. Labda wewe kama mume au kama wewe mke una akili zaidi kuliko yeye, basi boresha lile wazo lake ili uweze kufanya nini, kutengeneza kitu ambacho ni kizuri zaidi. Once ukifanya hivyo na kwa umemheshimu, umemheshimu na mtaheshimiana, mtaishi maisha yenye furaha. Japo jingine pia, mwenza wako au mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano anatakiwa awe na uwezo, tunasema, wa ku criticize mambo. Maana yake tunasema sio kila jambo ambalo linaongelewa au mwenza wako atakalo kushauri unalichukulia kama lilivyo.